Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu sana. Na hii ni Nyota la Sporti, na leo tutakuwa tunamzungumzia goalkeeper wa kimataifa. Na hii ni sauti ya Eid Mubarak, sauti uipendayo. Kama wanavyosema mtafutaji achoki na kichoka ameshapata. Farouk Shikalo alianza safari yake hapa jijini Nairobi, na hizi ni baadhi za timu alizowahi kuzitumikia: GMJ Academy, Tusker, Posta Rangers, Muhoroni, Bandari, Young Africa ya Tanzania, Mtibwa Sukari, Kinondoni Municipal Council, almaarufu KMC. Na chanda chema huvikwa pete, Farouk Shikalo ameshinda kombe la goalkeeper bora mara mbili hapa nchini. Moja akiwa Muhoroni na nyingine akiwa Bandari. Na kibaya cha jitembeza na kizuri cha jiuza, hii ilinasa macho ya timu nyingi hapa Afrika, na mojawapo ikiwa Young African ya Tanzania. Alisajiliwa mwaka wa 2020 kwa mkataba wa miaka miwili. Alisaidia Young Africa katika kombe la mapinduzi katika kiziwa cha Zanzibar baada ya kushika penalti ya 4 iliyopigwa na Mkenya mwenzake Josh Onyango. Na baada ya mkataba wake kuisha, alisajiliwa na KMC kwa mkataba wa mwaka mmoja, ambapo alifanikiwa kuwa goalkeeper bora kwa nafasi ya tatu. Na Mtibwa Sukari hawakusita baada ya mkataba wake kuisha na Kinondoni Municipal Council kuweka mpunga wao mrefu kwa Farouk Shikalo ili kupata sahihi yake. Maana wanavyosema wazungu, when the deal is too good, think twice. Goalkeeper huyu hakupata nafasi nzuri katika timu ya Mtibwa Sukari, na baadaye kulazimika kuvunja mkataba wake na Mtibwa Sukari. Na subira yake ilimlazimu kuvuta heri. Goalkeeper huyu alikaa nje kwa muda wa miezi mitatu baada ya kuvunja mkataba wake na Mtibwa Sukari. Na hili dirisha dogo, Abana Baingo Kakamega Homeboys walitimiza ndoto zao baada ya kupata sahihi ya Farouk Shikalo. Kufikia sasa, Farouk Shikalo amecheza mechi 5, ameweka clean sheet 3. Zinasalia mechi 11 katika ligi kuu ya hapa nchini. Je, Farouk Shikalo atamaliza na clean sheets ngapi? Unaweza kutupa ubashiri wako, Farouk Shikalo atamaliza na clean sheets ngapi? Katika kurasa yetu ya kijamii pale Facebook tunapatikana kama Sports Eye, na pale Instagram vile vile tunapatikana kama Sports_Eye. Pale Instagram, mpenzi msikilizaji, usisite kutuuliza swali lolote na kujibu, mpenzi msikilizaji. Na vile vile pale kwa magwiji, pale Twitter, unaweza kutupata kama Sports IKE. Mpenzi msikilizaji, hii yote ni kukujuza wewe na kuletea habari za kuaminika na habari za hivi punde, mpenzi msikilizaji. Na usisahau kubofya alama nyekundu iliyoko chini yako, mpenzi msikilizaji, hii ili kupata habari za hivi punde, na ili uwe wa kwanza, ili usielezewe stori za kirongo. Nimekuwa wako Eid Mubarak, sauti upendayo. Unaweza kunipata katika kurasa ya kijamii pale Facebook, Young Mubarak, na vile vile pale Instagram, mimi ni Eid Nation, ama ukipenda 12 Farouk, mpenzi msikilizaji.